Watu wangu ni aje, leo tunangazia mnyama iko hapa inaitwa Grizzly Bear. Vile walifanya hii Grizzly Bear ni, walitoa mavitu za ndani wakaikausha kitu inaitwa taxidermy. So, hii kitu inaezaishi hapa milele. Grizzly Bear ni very dangerous, alafu ni omnivorous, zinakulaga kila kitu. Zinakula nyama, greens, fruits, nini. Hizi mnyama sana sana upatikanaga Canada na Alaska, mtu wangu. No, no, hizo makucha. Hizo makucha zinatoshana na vidole zako. Unapata boy child ya Grizzly Bear inawe karibu 300 kgs. Na madem karibu 160. Madem diyo wako very dangerous. Bana, juu wana protecting watu. Unanaizo meno. Wanasamaga mtu wangu ukiatakiwa na Grizzly Bear, usikimbie simama. Kwa sababu hii kitu ina run up to 50 something, 60 kilometers per hour. So uwezi kimbia more than hii kitu. So, ikikuatak, unafaa kujikunja kama kabol ama unalala na tumbo. Unangoja ikuwa taku na play dead.